mwanafamilia wa Megan Pole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Yo, bwana inakuaje watu wangu? Ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile uko sawa, tumuombe Mungu akujalie na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa, yani kwamba kia njema na uhai ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatuzawadia karibia kila siku inapofika. So kila siku inapoitwa leo, usisite kupiga goti hata kwa dakika moja au dakika mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu kuna watu wengine ambao wametamani kuamka wakiwa fresh lakini hawako sawa sawa kama vile mimi na wewe, au watu wengine walitamani kuwepo kama wewe hapo ulipo, lakini mpaka sasa hivi kwa pamoja wale wengine wamepata ajali, na hiyo ni kitu ambacho ndikiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndo mpaji, yeye ndo mpangaji kila kitu. Bana, ni siku nyingine tena imetatu fulani hivi tulivu sana, ambapo mimi na wewe tumeweza tena kusikilizana tena hapa. So nikukaribisha tena katika channel yetu, nikuombe kwamba kama uja subscribe, kama ndo kwanza umeingia katika channel yetu, basi inabidi uguse hilo neno lililoandikwa subscribe chini ya video yako, na kisha uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kadri tunakuwa tunapost. Yani ukigusa hilo neno lenye maandishi mekundu iliandikwa subscribe, na ukigusa hiyo alama ya kengele, unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tunapost, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Bana, moja ya habari ambayo imeonekana kutambaa kwa chini chini, yani imetrend chini chini, lakini watu hawajasaruka sana kuipata habari hapa, ila mimi ndo kazi yangu au chaneli hapa ndo kazi yake kukusanua vitu ambavyo vimetokea, na natamani kujua, pengine usingejua, ila sisi tutakujuza. Na kumekuwa na vijembe vya chini chini kwa mastaa wawili ambao wamepata watoto wote kwa wakati mmoja, ingawaje wamejifungua kwa siku tofauti. Kaje mmoja kashamweka mtoto wake public, watu wameona, na mwingine bado anaficha ficha. Na huyu hapa ni mke wa Benas Binenga, anaitwa Nandi, na mwanamke wa Lichimitindo sana, mwanamke ambaye ni maarufu bidada ambaye alijituma sana kwa katika Bongo Movie, tasnia ya filamu Tanzania. Huyu anaitwa Jacqueline Wolper. Mastaa wawili wameonekana kupigana vijembe vya chini chini, ambapo tumeweza kuona katika posti ya Instagram ya Jacqueline Wolper, posti akiwa amemweka akiwa amembeba mwanae na kuandika kwamba shoga yake fulani, maneno fulani hivi ya ni kama vijembe fulani hivi vya chini chini, ambapo Nandi akaja kucomment kwa chini kwamba shoga yake nani, yani kama Wolper alimlenga Nandi kwamba mtoto wake ni shoga, ni mtoto wa shoga yake na Nandi. Lakini mwisho wa siku Nandi amekuja kama anauliza kwa, yani kama kwa kisirani fulani hivi, kama kamauliza kwenye comment kwamba shoga yake ni nani. So watu wameitafakari ile comment ya Nandi, wakaona kwamba so kweli, wakaona kwamba wawili hawa wanazingua, yani kwamba ni kama wanapigana vijembe fulani hivi vya kichini chini. Kumbuke kwamba Nandi bado hajamweka mtoto wake public, ingawaje tuna taarifa kwamba ashajifungua, ile bado hajaweka hata picha ya huyo mwanae hata Instagram au Twitter au wapi, bado amefanya kama siri, nadhani mpaka 40 ipite na ndipo wanaweza wakampost mtoto wao siku ya kumtoa nje, nadhani tofauti na Wolper, ambapo tumeweza kuona siku ya kwanza tu alipokuwa hospitali alikuwa akimnyonyesha mwanae. Zani tumeiona hiyo clip Insta pale, ambapo aliorodhesha na maneno fulani hivi, caption ya kibabe sana kwa mtu wake ambaye ni Lichimitindo. Ana caption ambayo aliandika kwenye Instagram post yake ilikuwa ni kwamba, baba P, nilizani mimi na wewe hatuna mipaka, nilihisi ninaweza nikaingia popote pale panapokuhusu, so long as ni bapi watoto wangu, lakini umenionyesha picha tofauti kabisa ambayo sikutarajia. Eti leo kuna sehemu utaki nifike, umeniweza uzio na kuninyima kabisa ruhusa ya kuingia kwenye eneo la wajibu wako kwa watoto wako. Unataka yote ya wahusuyo uyafanye wewe mwenyewe kwa mapenzi na kwa upendo wangu kwako. Wenda nilikuwa tayari kuyabeba na kuyataftia frame ni yatunze. Kumbe hii ni tofauti kabisa, acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa picha ya nje yanaweza akasema mengi sana, lakini bado ndio ninajua asante kwa kuwa mwanaume wa ukweli kwangu na baba bora kwangu na kwa watoto wetu. Kati yake anasema watoto leo. Mungu asante sana
wakati safari yetu inaanza sikutegemea tutafika hapa tulipofikia leo, familia imara yenye baba, mama na watoto wawili wa kike na wa kiume. Sifa zote narudisha kwa Mungu na kwa dhati ni kushukuru kwa kila kitu. Asante kwa huruma kwangu, unishia kwenye wajibu tu wa kitu, ila umenionyesha na utu wa kuwepo pale kwenye safari yangu yote ya uzazi. Kama uchungu nilikuwa nalia, huku wewe ukiwa pembeni umenifariji, umenielekeza na bado umenihudumia kama ilivyostahili. Hata pale ulipoombwa na madokta ukapumzike, ulikaidi na kutaka kuendelea kuwa pembeni yangu. Hayo ni mapenzi, na kushukuru sababu sio rahisi sana kama inavyoonekana. Hata ka watakaosema kufanya majukumu yako ni wajibu wako, tujiulize wanaume wangapi wafanyi pamoja ya kuwa na ni wajibu wao, wanasema hakuna kama mama. Lakini nikiri mara nyingine uimara wa umama wetu unatokana na baba mwenye mapenzi na support ya kutosha kwa mkewe. Mimi ninaye huyo baba, ni wewe Lichi wangu. Ninamshukuru sana mama aliyekuzaa. Huyu ni mwanaume, tena mwanaume unayejua kusimamia majukumu yako kwa uwezo wako, na kuombea siku zote usibadilike na ukawa mfano bora kwa kijana wetu, ili naye awe chanzo cha furaha na si maumivu kwa mabinti wa wengine. Huku binti yetu akitake nosi au queen, anatakiwa awe treated. Thank you for making me wa queen, na kupenda na kuheshimu sana. Bwana, huo ndo ujumbe ambao Jacqueline Wolper aliandika kama asante au shukrani zake kwa mume wake. Lakini posti ambayo Nandi alikuja ka comment mbovu, au comment ambayo watu wamejadili kwamba ni comment mbaya, Wolper aliposti clip ambayo alikuwa yeye na mtoto wake, ambapo aliandika kwamba malikia wa baba yake na mama yake kutoka kanisani siku ya 40 yake, kiss you queen, akavalishwa na sweet trora. Okay, na iposti ndo ambayo Nandi alikuja akaposti chini kwamba shoga yake nani, yani kwamba anauliza fu, yani kwa watu walivyo tafsiri chini. Na hata ukiingia katika hiyo posti, watu wameingia kwenye hiyo comment ya Nandi na kureply kwamba vipi, imekuwaje, mbona una comment kwa mwenzio hivyo, yani kama comment fulani hivi ya kislani. Kwa hivyo baadhi ya mashabiki pia wa Nandi wanajua kwamba Nandi ameshajifungua, lakini bado hajaweka public au hajaweza kuposti huyo mtoto wake. Hata Binenga mwenyewe binafsi hajaweza kumposti huyo mwanae, lakini kitendo cha kuja kuposti au kucomment pale, basi watu wakasema kwamba Nandi tayari ishajifungua. Na wengine wengi ukiangalia pale wa long reply wamemwandikia kwamba ulikuwa unafanya siri, sasa mbona tumejua, ndo kama hivyo mtu wangu. Bana, kwa habari nyingine ambazo zina trend na habari ambazo zipo kwenye headlines, hapa ndo mara pake ni kushukuru sana, ni kuombe kwamba kama uja subscribe, basi muda ndo huu hapa uweze kusubscribe na uguse hiyo alama ya kengele inaonekana kwa hapo mbele. Nikutakie siku njema na asante sana mtu wangu.